Basi anasema nitakusamehe katika yote uliyofanya na wala sijali. Kisha anasema ya ibn Adam, ewe mwanadamu, innaka law ataitani biqurabi dunya khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataituka bimithliha maghfiratan. Ewe mwanadamu, kama utanijia na madhambi, madhambi ambayo kutokana na wingi wake yanaweza kujaa katika ardhi na ardhi yote ikawa imeenea madhambi yako, ikawa hakuna sehemu ya mtu anaweza kuweka mguu isipokuwa dhambi lako limekaa pale, lakini nasema thumma laqitani la tushrik bi shay'a, ukanijia Mola wako ukiwa huna dhambi ya kunishirikisha, ukanijia na tauhid, anasema la taituka biqurabiha maghfiratan, ile ardhi ambayo umeijaza maovu, umeijaza madhambi, basi mimi nitaijaza msamaha ardhi ile kwa ajili yako. Hadithi hii inatuonesha kiasi gani tusikate tamaa na msamaha.